Hii ndiyo hali ilivyokuwa ndani ya ukumbi wa bunge hapa mjini Dodoma, ambapo mbunge wa Mbeya mjini bwana Joseph Mbilini alianza kutolewa nje kutokana na kuzuia kiongozi wa upinzani bungeni asitolewe nje ya ukumbi wa bunge. Kuja kwa amri hiyo ya naibu spika ilikuja mara baada ya kiongozi wa upinzani bungeni kukataa kutii mamlaka ya kiti ya kukaa chini ili kupisha mjadala wa muswada wa sheria marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba wa mwaka 2013 uendelee. Na kuomba tena kwa mara nyingine mheshimiwa kiongozi wa upinzani kwa heshima yako kae chini. Nina hoja mheshimiwa naibu spika. Na kuomba sana kwa mara nyingine ukae chini. Sasa nawaomba kiongozi wa upinzani atolewe nje ya ukumbi wa bunge. Mara baada ya bwana Mboye kutoka nje ya ukumbi wa bunge, tafrani ilihamia nje ya ukumbi huo baina ya wabunge wa upinzani na askari wa bunge waliotekeleza amri ya naibu spika. Unaovua hiyo wapicha? Usiende kwa jambo, unaovua jambo. Kwa nani sasa? Unaovua jambo, mimi naona unaovua jambo na mwanamke mmoja anaovua jambo. Wakati unaovua jambo, kuna Muislamu anaovua jambo na anaovua jambo. Sio na kusha bwana, anaovua jambo tena na nani bwana? Msicheze na maisha yao. Sawa bwana. Miaka 50 inatosha. Mmesha salama. Wasame unaovua jambo ili Waislamu wakashike ndani. Miaka 50 wapigane. Kutokea kwa tafrani hiyo kulitokana na mbunge wa mkoani bwana Hali Hamisi Saif kuomba mwongozo wa spika akitaka hoja iliyokuwa mbele ya bunge iahirishwe na naibu spika kuamua kuitisha kura za kutounga mkono au la, ambapo wabunge wasiounga mkono wakashinda. Aidha, kituo hiki kilitaka kufahamu nini hasa kiongozi huyo wa upinzani bungeni alikuwa anataka kusema wakati naibu spika wa bunge alipoamuru akae chini, na mbunge wa Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa alisema. Lakini maneno leo zungumza IGI ameyapotosha kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mheshimiwa Mboye kama kiongozi wa kambi ya upinzani alitaka apate nafasi aweze kuclarify yale ambayo IGI ameyapotosha. Lakini spika kama ulivyoona hakutaka kutoa nafasi. Sasa kama kiongozi wa kambi ya upinzani hawezi kupewa nafasi, nani zaidi atapewa nafasi? Pamoja na tafrani hiyo, mjadala wa muswada wa marekebisho ya sheria mabadiliko ya katiba uliendelea, na kabla ya kusitisha kikao, naibu spika akatoa msamaha kwa kiongozi wa upinzani na wabunge walioleta tafrani ndani ya bunge. Na yeye kama tulivyosema, nia yetu kila wakati ni kuanza upya. Kiti kinamsamehe, hakuna neno. Kuanzia saa 11 jioni anaweza kaendelea na vikao na wenzake wote. Sababu lengo letu tujenge pamoja, tutengeneze pamoja jambo ambalo ni zuri hapa mbele. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.